Ni makofi na niko na mama wa nguvu kutoka Njoro anaitwa Charity Gadhambi mbunge wa Njoro na niko na leader wa majority katika Senate anaitwa Aaron Cheruiyot huyu mtu mfupi hapa na niko na wadosi wengine hapa wapi MCA wetu hapa kuja wewe Simama hapa kwa gari ya fungulia yeye hapa simame hapo juu. No, fungulia hapa. Aya. Wananchi wa bondeni ya mjambo. Haiwi haiwi imekuwa. Mheshimiwa Rais, hawa watu wako na furaha ya kitu moja. Kwa sababu tangu uhuru Hakuna rais amekuja hapa kuwatembelea. Kwa hivyo tunakushukuru sana. Zidi kuwa na sisi, utushikilie, tusonge mbele kwa pamoja. Asanteni sana, Mungu abariki. Asante sana mheshimiwa. So, mimi nataka niseme kwa watu wa Nakuru. Sisi wote tumekuja hapa kama jeshi moja. Na tunataka tushirikiane. Tuweke umoja wa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Kenya itakuwa nchi ya amani. Mimi nimesema ya kwamba ile serikali tutaunda sasa ni serikali ya kuwaunganisha wa Kenya wote. Tushughulikie changamoto za taifa letu kwa pamoja. Tuhakikishe ya kwamba tunazalisha uchumi kwa pamoja. Tuhakikishe ya kwamba tunapigana na ufisadi kwa pamoja. Na tuhakikishe ya kwamba tunajenga uchumi wetu. Tunapanua nafasi ya ajira, tuna